Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa heshima sana naomba tusaidie makabidhiano haya yalifanyika lini na ni kipi na kipi ambacho kimekabidhiwa, ili na wananchi kwa ujumla wajue kilichokabidhiwa kutoka Ushetu. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa hati ya makabidhiano iliyoandaliwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu, mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu ndugu Mikael Matomola alikabidhi majengo yaliyokuwa yakitumiwa na halmashauri ya Ushetu tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2017 na barua inasomeka hivi: mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji, sanduku la barua 472 Kahama, makabidhiano ya majengo. Moja, mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2017 nilipokea barua yenye kumbu namba hiyo iliyotoka kwa katibu tawala wa mkoa Shinyanga, ambayo ilinukuu barua kumbu namba hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 2 mwaka 2017 kutoka kwa katibu mkuu TAMISEMI, ikiniagiza kukabidhi majengo ya ofisi yaliyokuwa yakitumiwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu kwa halmashauri mji Kahama. Namba 2, kwa barua hii nakabidhi majengo hayo kama nilivyoagizwa. 3, kutokana na upungufu mkubwa wa ofisi katika eneo la makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Ushetu Nyamilangano, na kutokana na maagizo ya barua tajwa hapo juu, ninalazimika kukabidhi majengo hayo yakiwa na vifaa ndani yake kama ambavyo vimeorodheshwa kwenye kiambatanisho kwa ajili ya usalama wa mali na vitendea kazi vya serikali. Namba 4, majengo hayo ninayokabidhi ni pamoja na bullet ya kwanza ni jengo la utawala ambalo lina ofisi ya mkurugenzi, masijara ya asili na ya wazi, ofisi ya utawala na utumishi, ofisi ya sheria, ofisi ya malalamiko, ofisi ya mipango, ofisi ya TASAF na documentation. Bullet ya pili, jengo la ukumbi wa mikutano na ofisi zilizopo katika jengo hilo ambazo ni ofisi ya mwenyekiti, ofisi ya mwandishi wa mitasari ya vikao CC, ofisi ya uchaguzi na ofisi ya CHF iliyoboreshwa. Bullet ya 3, jengo la ugavi na manunuzi. Bullet ya 4, jengo la idara ya elimu msingi na sekondari pamoja na maktaba ikiwa na vifaa na vitabu mbalimbali. Bullet ya 5, jengo la idara ya maji. Ya 6, jengo la idara ya kilimo na mifugo na uvuvi. 7, bohari za idara ya utawala, afya na kilimo na mifugo zikiwa na vifaa mbalimbali. 8, yadi ya magari. 9, kibanda cha walinzi. 10, nyumba 5 za watumishi ambazo ya kwanza ni nyumba ya mkurugenzi mtendaji bed, ya pili nyumba ya mweka hazina DT, 3 nyumba ya mhandisi DE, 4 nyumba ya afisa utumishi DHRO Flora, na 5 nyumba ya mganga mkuu DMO. Jina la anayekabidhi ni Mikael Matomola, cheo mkurugenzi mtendaji, mamlaka ni halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Ameweka sahihi tarehe 5 Aprili 2017. Jina la anayekabidhiwa
Anderson Msumba, cheo mkurugenzi mtendaji, mamlaka halmashauri ya mji Kahama, ameweka sahihi tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2017, na shahidi ni Fabian M. Kamoga, cheo katibu tawala wa mkoa, kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa, mamlaka ni mkoa wa Shinyanga, na ameweka sahihi tarehe 5 Aprili 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, vinavyofuata ni viambatanisho vya nyaraka na vifaa mbalimbali ambavyo ni vitendea kazi ambavyo vinahitaji kwenye hati ya makabidhiano. Kwa hiyo makabidhiano yalifanyika tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2017 na yalishuhudiwa ipasavyo na mtu aliyeidhinishwa kuja kusimamia makabidhiano haya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa, hii ndio taarifa sahihi, na kwa msingi huo mmeshaelewa nini ambacho serikali kwa upande wake imetekeleza, imeelekeza na imetekeleza, si ndio? Kwa pengine ili ikae vizuri, sasa tunaruhusu maoni. Nikushukuru wewe binafsi kwa kuniruhusu, lakini vile vile nimshukuru mkurugenzi na makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa barua uliyosoma pale na kwa maelezo ya barua ya mwanzo na ile aliyosema mkurugenzi wa makabidhiano, kwa sisi kama halmashauri hatuoni haja sana ya kuendelea kulijadili swala hili kwa muda mrefu. Ninachoweza kukisema mimi, ipo haja ya upande wa pili ule uliokuwa unakabidhi kuendelea kupewa elimu. Yawezekana hawajui taratibu za serikali zikoje, lakini sisi kwa barua hiyo ilivyosomwa na jinsi tulivyokabidhiwa, hoja ni kwamba ni lini. Nimesikia mwenyekiti wakati anaanza kusema kuna shida Magufuli, lakini shida ile isituzuie, kwa sababu kukosekana kwa funguo zilizopo kwenye yale majengo sio oda ya kwamba yanabatilishwa yale makabidhiano yetu. Kwa hiyo ni shida ya kuangalia funguo zinapatikanaje au tunanunua Magufuli mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa mwanzo yangu tunaiunga mkono barua, tunaunga mkono utekelezaji uliofanyika. Mwisho wa siku ni kwamba tunahitaji muda wowote kwenda kukaa kwenye yale majengo, na kwa nini tunasema tuende mapema? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa research ya haraka kwamba halmashauri yetu imegawanyika majengo mawili. Ukitaka kuwapigia mahesabu wataalamu wetu wanaokaa Kadeko kuja huku kwa mkurugenzi, kwa wastani watumia fedha nyingi sana kwa kila siku, kwa sababu lazima wawepo kule idara ya ujenzi, ofisi zilizoko kule, lakini lazima wafike huku na warudi huko. Ina maana wana safari za kila siku zisizozidi 10, wanatumia fedha kiasi gani na inalipwa na nani? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naomba ni swala hili litekelezeke mapema. Swala la funguo liangaliwe utaratibu ukoje, kwa nini zimekosekana, ili hatimaye zoezi hili liweze kukamilika, ili tuendelee kuchapa kazi ya kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ni la muda mrefu, ambalo swala hili tulifuatilia kwa kina sana. Kwanza sisi kama halmashauri ya mji huu tulipewa fedha za kujenga kwenye bajeti, lakini baada ya muda mfupi tukapata maelekezo kwamba fedha hizo halmashauri ya mji hamwezi kupewa tena na serikali. Nyinyi mnaobaki pale mji ndo majengo yenu yale mtabaki nayo. Kwa hiyo sisi tutatoa fedha kwenye halmashauri mbili, Msalala na Ushetu. Mimi sikuridhika na hilo, tuliamua kwenda TEMSEL
mpaka kwa katibu mkuu. Tulipofika kwa katibu mkuu, ni kweli nilieleza kwamba jamani, kwa nini tena mmesitisha kutupa fedha za kujenga ghorofa, lakini mlituambia kwamba tutajenga halmashauri ya mji. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya katibu aliyosema pale, akasema serikali hatuna mfumo ule, hayo majengo ambayo yako pale ambayo yanatumiwa yanabaki na nani? Tuko wote pale watatu, anayebaki mjini ni nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisema kwamba mimi ndo nayebaki mjini, basi hayo ndo majengo yako. Kwa hiyo sisi tunaagiza hili, muondoke, mnajua hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilirudi hapa nikalielezea baraza, jamani, ujenzi haupo, majengo ndo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vitu tu vya kushangaza kwamba wenzetu si wanasahau nini, kwa sababu swala hili liko wazi na lina muda mrefu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo tunachelewa kwenda kule. Na swala la funguo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hatuwezi kutumia Magufuli yao, lazima tutumie ya kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kabisa kutumia Mheshimiwa Mwenyekiti Magufuli yao, hatujui kwamba ya nini, lazima tutumie ya kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kupitia baraza lako hili naomba sana sana sana, tena imebidi hata leo hii kwa mimi mwenyewe yani tungeenda hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana sana kwamba kama inawezekana, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mamlaka ambayo nayo na vyombo vya usalama vipo, kama wanaficha funguo, basi mbona wao wanafungiwa tu Magufuli, sisi tunaingia? Kwa sababu hapo ni kwetu Mheshimiwa Mwenyekiti, na hawa watu tukiendelea kuwabembeleza kwa majengo yetu na barua tunayo, tunabembeleza nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kuishia hapo, na lina muda mrefu na linaeleweka. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mwenyekiti. Hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tumefika hapa. Kwanza kabisa ninatoa shukrani za dhati kuanzia wewe Mwenyekiti, pamoja na mkurugenzi, pamoja na madiwani, ushirikiano uliofanya mpaka kuhakikisha yale majengo yamerudi katika halmashauri yetu. Kwa Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, awape na afya njema na busara. La pili, mimi sitakuwa na mchango mkubwa zaidi. Kama tutakuwa tumekwenda sehemu ile, hawa wananchi wetu ambao wanaokuja hapa, akifika hapa kuna usumbufu mkubwa sana. Anatoka hapa anaambiwa nenda Kadepo, anatoka Kadepo anaambiwa kamaliziwa halmashauri kule. Sasa huoni Mwenyekiti kwamba wananchi wetu tutakuwa tayari tumewafanyia kitu ambacho ni kizuri, cha kuwa akitoka pale anakwenda kufanya shughuli zake kuliko kupoteza muda wa kuzunguka. Kwa hiyo kwanza hilo wananchi wetu tuwatizame, wanasumbuka sana. Naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Machibia kwamba mimi hata ukisema kesho mimi nitavaa overall nikasafishe jioni, tuhamie hata kesho. Mimi sitakuwa na ziada. Asante sana Mwenyekiti. Labda na kusema Mwenyekiti, barua tunayo kama makabidhiano. Sisi madiwani kuhoji mkurugenzi alikabidhiwaje na mpaka sasa tuko hapa kwa nini? Kwa sababu unapokuwa mpangaji pesa ule kwenye nyumba yangu, unapohama sasa nikabidhi nyumba, mimi naweka kufuli langu pale. Yale makufuli ni ya kwetu au ni ya kwao? Kwa sababu maelezo sio yako tumekabidhiwa sisi. Ina maana makufuli pesa ya kwetu pale. Sijajua kwa sababu sijapata kueleza kama makufuli ni ya kwao. Hatuna maelezo ya makufuli kama ni ya kwao. Maelezo ya kukabidhiwa majengo. Tukabidhiwa majengo tayari, ina maana ulinzi ni wa kwetu. Kama tuone ulinzi hapo sasa hivi kwenye majengo hayo na tukiwa uharibifu wote na kajibu sasa hivi. Kwa sababu tayari wao mtajivua tumekabidhi majengo wote makufuli la nani hata hapa kujua sisi. Nataka kuuliza makufuli hapo ni ya nani
na ulinzi wa majengo sasa hivi nani anasimamia? Mheshimiwa, majengo yale ni ya serikali na serikali yetu ni moja. Tulikuwa ndugu, tukiwa halmashauri moja, sasa tukawa halmashauri ya mji na baadaye Ushetu na Msalala. Kilichotokea na kama barua mkielewa, barua bado iko kwenye msingi ile. Kama ingetokea pengine hakuna mtu ambaye ni malaika kwamba angeweza kujua Ushetu wana nini ndani ya fikra ya jambo hilo. Mheshimiwa mkurugenzi angeweza kufanya kazi nzuri, mkurugenzi anafanya kazi nzuri sana. Shida ni watu kuelewa kwamba majengo yale yamejengwa na pesa ya serikali, si ndio? Lakini pia majengo haya hayajengwa na nini, na mapato ya ndani ya Ushetu. Si kama mnaelewa vizuri. Lakini hata mkiangalia kumbukumbu ya Mheshimiwa, Bukombe ilikuwa wapi? Kahama, sio? Ilitoka na nini? Ilikuwa Kahama, hii ilikuwa Nzega, ilitoka na nini? Lakini Shinyanga ilikuwa Mwanza, ilitoka na nini? Kwa mimi nafikiri kitu cha msingi hapa ni kama alivyosema, kwanza Magufuli sisi yale tunajua ni yao. Sasa hatuna imani nayo tena, ni ya kutoa. Mimi nadhani Mheshimiwa mkurugenzi, katika hili tujibu vitu ambavyo vimefanyika kwa nia mbaya, lakini vilivyofanyika kwa nia njema tuboreshe ili ikae nini, ikae sawa. Mheshimiwa mkurugenzi, karibu sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza niseme mpaka sasa Magufuli yaliyopo pale ni yale yalikuwa yakiendelea kutumiwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Kwa hiyo sisi tumekabidhiwa kwa nyaraka, lakini majengo bado yanaendelea kushikiliwa na halmashauri ya wilaya ya Ushetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeomba nafasi ya kuchangia na kulishauri baraza lako kama mkurugenzi wa mji wa Kahama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu ni wa muda mrefu kama alivyozungumza Mheshimiwa Machili, wa muda mrefu, na umesababisha hata tuwe tunabadilishana maneno ambayo sio mazuri. Wakati tulikuwa ndugu moja, tunakaa baraza moja, tunakunywa maji, tunafanyaje? Sasa swala hili Mheshimiwa Mwenyekiti, baadaye linaweza kutufikisha sehemu mbaya. Lakini nini picha kwa wananchi wetu? Tuna picha gani? Je, kuna mtu ana maslahi binafsi? Kwa sababu haya ni majengo ya serikali. Mtumiaji halmashauri ya mji Kahama au atumie Msalala au atumie Ushetu, wote ni watu wa serikali hii ambayo tunaitumikia. Picha kwa mwananchi wa kawaida ni nini katika mkutano? Picha ni kwamba lazima kuna watu wana maslahi binafsi wanatumia mgongo huo kupotosha umma. Nini ushauri wangu mimi Mwenyekiti? Hatuhitaji kugombana, maadamu vyombo vya ulinzi na usalama na mtu stahiki aliyeagizwa kusimamia haya masuala ameshachukua steering tayari, yuko anafanya kazi, vyombo hivyo vinafanya kazi. Mimi naomba nilishauri baraza lako Mwenyekiti, nilishauri kwamba sisi tusifanane na wao, na iwe kauli yetu hapa sisi tuonyeshe tofauti. Na wazo kuu niseme hivi, tumeshakabidhiwa majengo ni ya kwetu na nyaraka hazidanganyi, mamlaka zimeshaagiza kwamba tukabidhiwe. Sasa kama kuku wa kwako, manaji ya kazi gani? Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tutulie, katika utawala anafanya kazi na mkuu wa mkoa ana taarifa. Nimeona kwenye vyombo vya habari alizungumza juzi
Sasa kama mamlaka za juu zinalishughulikia hili swala, basi nilishauri baraza lako kwamba sisi hatuhitaji ugomvi na hatuhitaji kuwa na mkutano tena. Mkutano umeshakwisha, maamuzi yameshafanyika, tusubiri mamlaka zikamilishe kazi zake na hatimaye tuweze kukabidhiwa kama ilivyokuwa. Naomba sana, huo ndio ushauri wangu. Asante mwenyekiti. Mheshimiwa, hoja hapa tujiulize kama baraza, tujiulize kama halmashauri, pamoja na nia njema ya serikali kuitambua hili. Sisi nimesikiliza hoja za msingi sana kwa heshimiwa, na nafikiri nao umesikiliza kwamba wananchi wetu wa mji wa Kahama wanapata shida sana, ama kwa kupata tu kujua akahudumiwa wapi, au kwa namna ya kielekezo kama ilivyozungumzwa kwamba swala hili linahusu utawala akiwa kwa watendaji. Hayo yote yameonekana. Mimi ningezani sasa, kwa kuwa nafasi ya rasi iko wazi na katika barua inasoma wazi, Mheshimiwa Rasi pia jambo hili analifahamu kwa undani sana, pengine ningetaka ushauri wako, unaondokaje na hili swala? Kusema tu watulivu sio hoja ya msingi. Hoja ya msingi hapa ni kuona unaviombaje vyombo hivi vije vitatue mara moja, ama kama hoja ilipokaa, sio tutoe Magufuli hawa, Magufuli hawa tuhudumia wananchi. Na katika barua imejieleza vizuri kwamba sasa sisi baada ya kukabidhiwa ndio tuone tunawasaidiaje wao. Kuna hoja ya nyaraka kwamba hawajawa na strong room kule, si ndio? Kwamba ili wao waweze kutunza ni nyaraka zao. Sasa ni fikra yetu, ubinadamu wetu, si ndio? Kama namna tunavyoelekezwa. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi ningeomba kwamba kabla waheshimiwa sijawaruhusu kusema tutafuta azimio gani, ningependa sasa mamlaka mbili hizi hasa ya rasi tuone unatuahidi nini ndani ya baraza hilo, kwamba rasi, Mheshimiwa Rasi anashiriki vipi katika hili, kwa sababu maelekezo haya yako mamlaka ya juu, ni mamlaka ya serikali waheshimiwa, sio? Lakini tokea kule mwenyekiti wa kanseli ya Ushetu, sio, ana hoja zake ambazo ninadhani kwanza tungechunguza na serikali, tuiombe pia serikali ichunguze hii pesa bilioni 1.2 imetumikaje. Waheshimiwa, niwaongezee taarifa moja na kwa manufaa ya wananchi wa Kahama. Mkiwa katika eneo hili pengine ndio mwanzo wa pesa hizi kuanza kuleta shida. Ukiwa unaelekea kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama ukikata kona ukaacha kwa mkuu wa wilaya mkono wa kulia, unaelekea kama vile kusini, kuna nyumba zetu ambazo pia nimezisikia zimekabidhiwa huko. Ziko nyumba hizi mbili. Katikati ya hizo nyumba mbili kuna jengo lipo, lakini mbele ya hilo jengo kuna jengo la nani? La mfanyabiashara mmoja anaitwa Charles Hardware. Katikati pale kuna jengo tena la Ushetu wamejenga pale. Sasa inaweza kuwa ni kukosea matumizi ya hizi pesa, na kukosea matumizi ya hizi pesa ndio msingi wa kung'ang'ania majengo ya nini, ya mji wa Kahama. Kwa pengine sisi ndio tutakuwa wenyeji wazuri wa kuonesha mhalifu anaishi wapi, kwa sababu haya ndio yanaonekana ndio hoja ya msingi kwamba kung'ang'ania jambo inawezekana kuna sababu ya matumizi mabaya ya fedha katika halmashauri ya Ushetu. Mimi nitoe rai pia kwamba serikali pia sasa ifuatilie pesa hizi kwamba zimetumika katika mpangilio uliotakiwa, na kama kuna majengo Ushetu, je, yanaendana na ramani waliopewa na serikali kwa maana ya kujenga nini? Vinginevyo inawezekana tunazungushwa na watu wana tuhuma zao, wanakimbilia kujificha kwenye hoja zingine. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi, lazima pia niseme kwa masikitiko sana, kamati ya fedha ilitembelea maeneo hayo. Ukumbi ambao tungefanyia mkutano ulikuwa wazi, sio? Lakini pia fikiri Mheshimiwa Anderson ndiye tulikuwa naye, lakini Mheshimiwa baadhi ya wataalamu kwa mliona uchakafu wale majengo. Hivi leo halmashauri ya mji wa Kahama imeingia gharama ambayo kimsingi tungekuwa na uhusiano mzuri na hata serikali ingeweza kuelekeza ndio watoe pesa. So umeharibu kweli.
hata watu wa idara ya afya. Mimi nashangaa tunakamata wananchi, pengine tungekamata ofisi ya ushefu. Kuna uchafu, kuna hali isiyoweza kuvumilika hata kidogo. Kwa Mheshimiwa Mkurugenzi, unapozungumza haya, uje na commitment ya kuona kwamba sisi kama halmashauri sasa na kama sehemu ya serikali tunataka kwenda ushetu na iwe Kahama mji, sio ushetu tena. Nikushukuru sana, naomba tuweke vizuri swala hili kabla tujaweka azimio la baraza. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema, bado tunaendelea na mawasiliano na mkoa, na mawasiliano kwenye hatua nzuri. Hawajaniahidi kwamba watakuwa wamemaliza kulitatua hili swala lini, lakini wao tayari wamejipanga na kuna timu inayoshughulikia swala hili. Wameniambia kwamba hatua za utekelezaji wa agizo la Katibu Mkuu ziko kwenye hatua nzuri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, labda ahadi yangu tu ni kwamba mimi ofisi yangu kama nilivyosema, tuna hati ya makabidhiano, mali imeshasomeka ni ya kwetu, na hata barua aliyefanya valuation ya mali zetu za mwaka huu, majengo hayo yako kwenye valuation za mali zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni mali yetu, ni kwamba muda tu wa kuingia pale ndio haujafika, lakini hiyo tuhesabu ni mali yetu. Nyaraka zote kama zilizosomwa hapa zinasomeka hivyo na mambo yote. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, uligusia, niendelee tena kukumbusha baraza lako kwamba mgawanyo wa halmashauri haujaanzia kwenye halmashauri ya mji Kahama na Ushetu na Msalala. Kote uliposema halmashauri hivi kuna mbogo imezaliwa hapo katikati ameondoka na nini, mali ambazo hazihamishiki huwa ni mali ya halmashauri inayobaki pale. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu sana, na sioni hoja. Tungekuwa tunakibizana hapa tukizungumza mambo mengi, lakini hatukibizani. Wao wanazungumza ya kwao na wana maneno yao wanayorusha kule, lakini sisi tunajua mali ni ya kwetu na tumekwisha kabidhiwa kama nyaraka zinavyosema. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niahidi baraza lako kwamba mawasiliano bado yako katika hatua nzuri, sisi na mkoa, na majengo haya bado ni mali yetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa, sasa tuone azimio letu. Mheshimiwa Mkurugenzi amejaribu kutushauri, kama tunakubaliana na ushauri wa Mheshimiwa Mkurugenzi tukubaliane, lakini kama tuko tayari hivyo pia tuweke azimio ambalo ndio hoja ya msingi tutaweza kujadili. Mheshimiwa, pengine mimi ninachoweza sasa tuelewane, tunahusu azimio. Mheshimiwa Kashandoro, kwenye majengo yale, ninaomba mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na madiwani na wataalamu na waandishi wa habari, mimi naomba kesho tuhamie kwenye majengo yale, ili kusudi tuhamie kwenye mali yetu, tusiendelee kunyanyasika na tusiendelee kuwanyanyasa wananchi katika halmashauri ya mji wa Kahama. Azimio kuu, tuhamie kwenye majengo yetu kesho. Na kushukuru Mheshimiwa Kadebe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nichukue fursa hii kushauri. Wapendwa Mwenyekiti, haya majengo ya kwetu toka awali kabisa, lakini mapokeo ya watu sasa mimi sisi wanasiasa tunazungumza maneno mengi, lakini ukweli unabaki pale pale. Mimi naomba tu Mwenyekiti, kama maelezo mafupi ambayo kwenye barua, makabidhiano tayari yameshafanyika na yale majengo, lakini yale majengo yana vifaa vya kwao imo ndani ya yale majengo. Mimi nachokiomba vyombo vya usalama na mkoa wenyewe unaosimamia vile vyombo vile visimamia, wahamisha vyombo vyao mle ndani ya yale majengo, tuweze kuingia haraka iwezekanavyo, zidi zaidi ya siku 3. Makabidhiano ili yakamilike kwa maelekezo ya barua jinsi ndio imejieleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio mimi niombe nikubaliane na wachangiaji wa mwanzo
kwamba tunatakiwa tuende kwenye yale majengo mara moja, nikiwa na sababu ndogo sana, kwamba kama barua na hati zinavyoonyesha kwamba yale majengo tayari yameshakabidhiwa, zilizobaki ni taratibu tu zile za kawaida, kwamba eneo hili tunafungua, tunaenda kuangalia nini. Walishaangalia maeneo yote, kilichobaki sasa hivi tunaendaje? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi tukatumia muda sana wa kuzungumza story ya nyuma. Tungeanza kuzungumza story ya nyuma tutatumia muda sana. Ndio maana mimi mwanzoni nilisema viongozi wetu wa serikali ya ngazi ya juu waende wakawafundishe wale watu hawaelewi. Lakini kwa sababu vitu vyote vimeshafanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana kwamba mkurugenzi najaribu, nimemuelewa alichokuwa anakisema, lakini si kwamba tusitengeneze hoja kwamba tunasubiri vitu vingine. Makabidhiano tumeshakabidhiwa, tunasubiri taratibu ya kuingia kwenye nyumba yetu. Kwenye sababu uliyosema ile ya mwanzo ni kwamba kulikuwa na shida ya Magufuli, ndio maana tumeshinda kufanya usafi. Sasa shida ya Magufuli ni swala la mawasiliano ya ofisi ya mkurugenzi na watu wanaohusika, kwa maana ya kuondoa Magufuli. Kama funguo zimepotea, kwa taratibu nyingine wakapata Magufuli mengine. Baada ya hapo, makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niende kifupi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe baraza hili kesho tukamalizie huko kikao chako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna haja ya kuleta yale ni majengo ni ya kwetu na tumeshakabidhiwa. Kesho tukafanye kikao chetu huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mzee hapo. Asante sana Mheshimiwa. Ukumbi ndio wa kwanza tutakuwa tufanye, tuingie pale, tutavunja, tutaweka kufuli zetu, kwa sababu hakuna chochote wakati tunafanya ukaguzi na kamati ya fedha na utawala, hakuna chochote tukuta kisanamu cha nini cha twiga wakitoe tena ni vya kutengeneza mtaani cha nani mwenyekiti wa kazi, tutamtunzia kama atakihitaji tutakuta. Lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa, tuna mkuu wa kituo cha polisi. Kwa swala mkurugenzi kushirikiana na vyombo hivi sio, na kama kuna hoja, kuna swala tu la kuchukua nini evidence tuvunje, kwa sababu mali ni ya kwetu. Tufanye vikao hivi. Leo kuna watu wako hivi, leo kuna watu hata yeye mwanahabari yuko hapa, haieleweki. Viongozi wa chama wako hapa, watumishi wetu haieleweki wako hapa. Mheshimiwa mkurugenzi, ni kitu cha kusikitisha sana. Na mimi niseme tu kwa ufupi sana, niwashukuru sana wale wote ambao wamechangia mchango hii. Kwa nini? Siasa mimi nimeshaiona ikitumika sana, tufike mwisho. Na washukuru sana mliogundua neno siasa, hatutafika mwisho. Lakini Mheshimiwa mkurugenzi, kama watu wamekabidhi, tufuate maneno ya watu. Jamani, si kuna hendi yoba. Kwa mimi nakubaliana kesho kikao kitafanyikia wapi? Kwenye ukumbi wa Ushetu, sio huu. Mheshimiwa kama mwenyekiti, karibu ongee, lakini hali ndio hiyo. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nisema masikitiko kidogo na jambo aliloongea mkurugenzi kusema kwamba mawasiliano yanafanyika mkoani na wamesema mambo yanaenda vizuri. Mawasiliano gani wakati nyaraka ipo alishakukabidhi? Kinachoendelea tena nini Mheshimiwa mkurugenzi? Mimi ninachokiona hapa, baada ya kikao hiki tuwasiliane na vyombo vya usalama ili tuone namna ya kwenda kuingia pale kwenye halmashauri ya Ushetu. Yaani majengo ni yetu na natakiwa tuyatumie. Haina haja tena kurudia mkoani wakati tayari walishakabidhi vielelezo vyote vya kutukabidhi hayo majengo. Iliyopo baada ya kikao hiki, mkurugenzi, tuongee na viongozi wa usalama tuweze kuingia kwenye hayo majengo. Asante sana. Kwamba tusiwe kama wao. Kauli moja nzuri sana. Niko naomba mkurugenzi tupe homework kwamba tumefanya makabidhiano tarehe 25 April, lakini wenzetu bado makufuli yao yapo. Uone jibu lako linasemaje? Kwa sababu maelekezo ya makabidhiano yatoka kule kabidhi tawala wetu. Tutoe vile vile kwamba ulipo tukabidhi mpaka sasa makufuli yao yapo, tupate jibu lao. Lakini tutakapochukua mambo mkononi wetu, mwenyekiti na wasiwasi, kwa sababu kwanza na wasiwasi na pesa ambazo waliingiziwa kama zimeenda kihalali majengo ambayo ile pesa zote kwenye majengo makao makuu ya Ushetu
sidhani kama kweli imekizi kiwango na uendelee kwa sababu ya kutoka majengo yake. Sio si maoni kwa upande wao. Naomba tu kwamba sisi tumpe kazi mkurugenzi baada ya baraza hili afanye mawasiliano kule bwana. Hao jamaa tangu kabisa. Mpaka leo funguo zao zipo, tunafanyaje? Pata jibu lao mwenyekiti. Mheshimiwa ndio nikasema tusiingize siasa, na hao watu waliosema wasiingize siasa ni sahihi. Sisi kamati ya fedha tumeenda tukafunguliwa ili tukafanya mkutano au baraza letu, tunaambiwa funguo hazieleweki. Hii sio hoja msingi. Hatuwezi kuelewa mheshimiwa kwa namna yote ile. Mjadala tumeufunga kabisa na kwamba kesho vikao vyetu tunafanyikia wapi? Sasa kama vyombo vya ulinzi na usalama navyo vitakuwa sehemu ya hoja, tukamate sisi. Kwa mtu yote aliye na ushahidi huwa ndio unamfanya asimamie hoja ya msingi kwa mujibu wa sheria. Haya mambo yamefanyika kisheria, taratibu na kanuni zote zimezingatiwa. Mimi ningeomba sana waheshimiwa na hata wale ambao mjachangia, najua wazo lenu tuhamie wapi. Lakini kwa maana ya vikao lazima sawa tusubane kidogo, lakini hoja ya msingi ikae hivyo. Sisi tunahamia ilipokuwa halmashauri ya Ushetu. Mheshimiwa mkurugenzi, ni juhudi yako sasa kuwasiliana na mamlaka zingine akiwemo LAS, lakini sisi kwanza tunaishukuru serikali, lakini pia mfikishie salamu kwamba sisi tumetangulia kwenye eneo hili kwa sababu maisha yetu tulishasumbuka na tushabanana sana, na wananchi wetu kwa namna tu ya uwazi kabisa wametuvumilia vya kutosha. Na leo kama sio serikali kuheshimu wananchi hao ikapeleka tofauti, nafikiri mheshimiwa mkurugenzi usingekaa kama. Sasa tuwatizame sana wananchi wetu, lakini hem tuwatizame wananchi mheshimiwa Pius, kwamba tunachotakiwa kuangalia sio kimisha, sio nani kimisha. Na niwaambie wananchi kwa nini tunachukua maamuzi haya. Na mheshimiwa, watu hawa wakijua halmashauri hii ina mlezi ambaye ni mheshimiwa DC, ina RC, ina LAS, waliwahi kuvuka mamlaka zote hizo kwenda TAMISEMI. Hawa leo sisi tuanze kujiuliza, tusiwe kama wao. Kwa nini? Hawa mheshimiwa DC yuko hapa, na hata huko kwa mheshimiwa DC bado wanadai fedha za msalala. Sisi hatujadai, sisi tulishatosha kwa tusiwe kama hivyo. Nishasemeni pesa ambazo waliondoka nazo wao wakaenda nazo wapi? Ushetu. Kwa heshima sana mheshimiwa mkurugenzi, kwa hoja hii ulivyotushauri tumekuelewa, tunakuheshimu sana, na sisi tulipofikia hapa tumefikia kwenye hatua ambayo sasa tuende maslahi ya Kahama, ili kwa kufanya hivyo Kahama tufanane na wananchi ambao kisehemu ndio wametuamini kuwa hapa. Lakini vinginevyo waheshimiwa, tuseme tu kwamba kwa sababu za kimsingi tunakubaliana sisi kuhamia kesho. Ni jukumu lako mkurugenzi kutufuata au kuacha. Sasa ukiacha tutakuja tukuulize. Mheshimiwa, naomba hii hoja tu tuikamilishe kwa njia hiyo. Lakini ikae wazi. Nisikilize mheshimiwa. Ikae wazi. Halmashauri ya mji wa Kahama ina mabaraza yake, ina uongozi wake, inasubiri maelekezo kutoka serikalini, yalishatufikia. Hatuwezi kufanya kazi kwa matakwa ya kimisha. Mheshimiwa, naomba